Jana jioni nikasema kwamba katikati ya maumivu na changamoto kuna makusudi ya kimungu ndani yake. Haleluya. Na kwenye mahubiri au mafundisho mengi tunapenda sana kusikia ule upande mzuri tu, lakini hatupendi kusikia ule upande mwingine ambao una maumivu. Maumivu na uchungu wa aina yoyote ukiutazama katika jicho la kiroho, kuna kitu utajifunza ndani yake. Na tulitazama kina Ayubu kwa mfano, tukaona kumbe ndani yake kulikuwa na kitu ambacho kinaleta utukufu kwa Mungu. Haleluya. Hebu fikiria ya kwamba kuna kitu nakipitia kigumu, alafu mwisho Mungu anakupa mafunuo, anakuonyesha kwamba niliongea na shetani akaniambia sifa zako mbaya, nikakutetea kwenye kikao na nikamwambia ajiridhishe, maana wewe ndivyo ulivyo. Kama hujanielewa sasa pastor, rudia hapo, sijakuelewa. Yani huwezi kuniambia kwamba mke wako ni mwaminifu kama hajatongozwa na mtu mwenye hela. Tumeanza kuelewana sasa kama akikataa mtu mwenye hela, huyo mama ni mwaminifu. Sasa hivi hapa hata wewe umjui, hajakutana naye. Kwa hiyo usiringe sana, muombe. Wakati Ayubu anapitia mateso, hoja ilikuwa huyu Ayubu yuamcha Bwana bure? Ndio ilikuwa swali hilo. Mungu akasema Ayubu ananipenda sio kwa sababu nimembariki, ila ananipenda kutoka wapi? Moyoni. Shetani akasema sio kweli. Kwa hiyo sababu ya maumivu ya Ayubu ilikuwa ni kuthibitisha uhusiano wake na Mungu. Na mimi nikakwambia hivi, piga picha, kuna ugumu unaopitia, Mungu amekusema vizuri katika ulimwengu wa roho. Shetani akakataa, akasema huyu mtu hamna chochote hapa. Mungu anasema huyu mtu ananipenda kweli. Shetani anasema kama unataka ujue kwamba huyu mtu kweli hakupendi, mnyime mtoto. Fikiria umeshaenda kwa mganga kupewa dawa na ukapigiwa ramli. Baada ya kutoka kwa mganga, pap, malaika anakujia na kwambia unajua Mungu alikusifu sana, umemwangusha. Utajisikiaje? Baadhi yenu ambao mnanifuatilia sana kwenye Mahubiri TV mnakumbuka hii story. Wakati mimi ni mwinjilisti wa maeneo mapya kule Morogoro, Mvomero, nilikuwa nafanya kazi kule. Tukamhubiri mwanadada mmoja, wanatokea kwenye milima fulani ya juu kule, wanaita milima ya Wanguu kwa juu kule. Akampokea Yesu peke yake kwenye familia, peke yake. Na wakati huo tukashangaa hatumuoni tena, maana nilivyoenda kuanzisha kazi pale Mvomero tulikuwa tunasali chini ya mti. Kwa hiyo hata kuambia watu waje kwenye kanisa la watu ambao wanasali chini ya mti ni ngumu kuelewa. Lakini tukaishi hivyo. Sasa siku moja akaandika kabarua kwa penseli, akamtuma mtoto ambaye alikuwa anashusha ndizi hapo Mvomero. Akaleta kale kabarua, kameandikwa kwamba tafadhali mwinjilisti, unapoona hii karatasi fuatana na huyu mtoto, hali yangu ni mbaya, mje. Kumbuka ni muumini wetu pekee tulienea katika ile milima kwa wakati huo. Nikamchukua mzee mmoja wa kanisa, tukaenda naye mpaka kule juu milimani. Kufika tukaonyeshwa alipolala yule mwanadada. Unaweza ukafikiri ni kama blanketi limekusanywa tu. Utasikia tu mtu akisema shikamoo, ndio unashtuka. Kumbe kuna mtu yuko hapa, amebaki mifupa tu. Tuko pale tunaongea, tunamuuliza na tusimulia, amepimwa magonjwa yote hospitalini, hakuna ugonjwa. Lakini anaumwa, mtu anakonda tu. Wakafiri labda ni depression, wakaangalia kila kitu, wana psychology, wakamfanyia assessment, hakuna chochote. Akasema yuko vizuri, kila kitu kiko sawa, lakini anakonda tu. Joto linapanda, Panadol anatumia, kuna saa zinafanya kazi, kuna saa zifanyi kazi. Ameambiwa apelekwe kwenye mizimu ya kwao ili mambo yafanye nini?
yakae sawa. Kamegoma, kamesimamia msimamo wake vile vile, maana anamjua Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tukafika pale na mzee wa kanisa, tukamwona alivyo na hali ngumu. Unajua, nakumbuka mzee niliyekuwa naye wakati huo, kwa sasa hivi hayupo duniani, akanivuta nyuma kidogo kwenye dirisha, akaniambia, Pastor Mbaga, mwinjilisti, huyu anakusikiliza wewe sana, kwa hiyo utakachomwambia atafanya. Wewe ni mtoto mdogo. Na kweli yule mzee alikuwa mzee mkubwa sana kwangu, umri mkubwa sana. Basi akaniambia, ninakuambia mshauri, akubali aende, mambo yakae sawa, atarudi kanisani. Sikumjibu neno, tukarudi mle ndani. Kumbe kale kabinti kanatusikia. Nakumbuka akasema, nilihitaji mje mniombe. Mungu akiamua kuniponya sawa, asipoamua kuniponya sawa, nishampokea Yesu, kwa hiyo siogopi chochote. Kwa hiyo hata kama nikifa najua mimi ni wa upande gani. Lakini hicho ambacho mmekiongea hapo, hatujamaliza mazungumzo kama sijakosea. Unajua, nakwambia story ya miaka mingi sana iliyopita. Akaja mjomba. Swali la kwanza, Mbaga ndio nani? Na ameshika panga. Unasemaje? Akawahi kunitambulisha mzee wa kanisa haraka sana, ndio huyu hapa. Yule mzee mjomba akaniambia, wewe ndio umeniharibia binti yangu. Nikamwambia, kwa lipi? Anasema hasikii anachoambiwa. Kila siku tu anasema, mwinjilisti Mbaga alisema, mwinjilisti Mbaga alisema. Wakati anasema hata sijasema neno, binti akanitetea haraka sana. Akamwambia, anko, sio kwamba mwinjilisti Mbaga alisema, alinisomea Biblia. Kwa hiyo alichoniambia alitoa kwenye Biblia, kwamba tusiende mizimu wala tusipigie magoti. Mungu ni huyu mmoja. Akaniokoa. Maana panga limeshikwa. Huenda babu wa watu hakuwa na mpango wa kutumia panga, ni mawazo yetu ya kibinadamu tu. Basi baada ya pale tukaomba ombi. Nakumbuka nilimshika mkono wa moto. Tukaomba, tukamaliza. Ombi fupi. Hakuna wakati mgumu kama waombaji mmegawanyika makundi mawili. Ni mgumu. Ila nikamshukuru Mungu kwamba huyu binti ana msimamo. Kwa hiyo angalau tuna mtu wa ziada mwenye msimamo. Tukaomba, tukamaliza. Baada ya pale, yule baba sijui kitu gani kilimgusa, akatuletea uji. Walipika uji pale, na sijui unaunywaje huo uji, lakini tukaletewa uji. Baada ya maombi tukatoka tu nje kidogo pale. Kawaida huwa ukifanya maombi kama haya hutakiwi kula chochote, unatakiwa fanya nini? Uondoke. Lakini kumbuka hapa tunaodili nao sio waumini wa hili kanisa. Ni mmoja tu yuko pale. Mkiondoka hata nasema amedharau. Kwa tukakaa chini ya mti hivi, tukawa tunakunywa uji. Lakini mimi na mzee wangu hatusemeshani vizuri. Tunatazamana tu. Maana mimi huko moyoni nawaza, sasa huyu ndiye kiongozi. Ni kweli amenizidi na umri, lakini sasa inakuwaje? Moyoni nina maswali mengi. Basi unajua, kwa sababu ni maeneo ya baridi kidogo kama ya kwenu, kwa hiyo hata kale kauji na kapuliza kidogo pale taratibu, hata sijafika mbali, kale katoto kanakuja tena pap. Kanasema, mwinjilisti, dada anakuita. Nikakaambia, ana shida gani? Cha kwanza kabisa akasema, anasema ana njaa sana. Na mimi nikachukua uji ule wa kwangu, nikapeleka. Akanywa akamaliza. Baada pale anasema, naomba nipelekwe sehemu ya haja.
Sasa nikamwambia yule amuite shangazi yao, alikuwa yuko mbali. Yule anasema hapana, anaweza kutembea mwenyewe, lakini ukimwona anavyonyanyuka kama anapepesuka, kwa hiyo unamhurumia, huna uwezo wa kumpeleka, lakini ndio hivyo. Basi Mungu akajalia, shangazi akaja kwa wakati, akamshika, wakaenda chooni. Wakati ameenda, mzee wangu ananong'oneza sasa. Anambia, nilikuambia wewe ni mtoto mdogo, kuna vitu hujui. Kaambia sawa mzee. Kanambia, ukiona mgonjwa aliyezidiwa sana mbona mnaniwahi jamani? Mmeelewa kumbe na nyie mnaamini hicho kitu pia kwamba mkimwona nakula sana ndio anafanya nini? Yeye alisema ndio anaondoka. Nyie ni tofauti kumbe. Kuna wengine wanaamini anapona, wengine anaondoka. Basi baada ya pale tukafunga safari, tukashuka kwenye ile milima, hatusemeshani vizuri mpaka tukafika, kila mmoja akaenda sehemu yake. Niwaambie kilichoendelea. Kwa nini hamkufuatilia hiki kisa? Ndio mnakisikia leo mara ya kwanza? Kristo wa neema yote. Haya, sasa wakati huo nikawa nimepata nafasi ya kwenda kusoma Uganda. Nikaenda kusoma, sikujua hatima yule dada. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, nakumbuka kama sijakosea ni semester ya kwanza hivi, nilikuwa na tabia, tukitoka Uganda tunanunua mboga za kutosha, tunapeleka kule, zinatusaidia. Sasa pale Morogoro kuna samaki mmoja anatoka Kigoma, anaitwa nguruka. Huko hamumjui? Mnamfahamu? Anafanya perege kama huyu wa kwenu kabisa. Ile wanamkaanga na mawese. Ni perege nadhani hivyo hivyo. Ila tu ni kukaanga na mawese ndio cha ziada. Na sawa, yaani wewe umeelewa kabisa. Anapigwa chumvi. Hakuna mdudu anakamata hapo. Sasa wakati nanunua pale sokoni, pembezoni nasikia, naona mtu mmoja anasema, anamwambia muuzaji, hilo box lote nitalipia mimi. Kumtazama ni mwanadada, afu na mimi ni kijana. Utakubali ulipiwe kweli? Nikagoma, nikamwambia hapana, hii nalipa mwenyewe. Akasema hakuna, hilo nalipa. Kwa hiyo tunagombana, nalipa, mimi nakataa. Huyu bwana muuzaji akanambia, wewe unapata ofa alafu unakataa. Akanambia, najua unanikatalia kwa sababu hunikumbuki. Njoo tuongee. Nawaza pasta. Nikaenda kufika pale, akaanza kunikumbusha uji. Sasa wakati anaongea akili na hangaika. Kuna maneno akaongea ya utani, lakini ya siku hiyo yanakuja. Tani kamwambia, isee, kumbe ni wewe. Nini kimetokea? Akaniambia, mlipoondoka Mungu aliniponya. Na sasa nafanya biashara hapa. Hiki ni kibanda changu. Sikujua kwamba umeenda wapi. Niliuliza, nikaambia tu umehama, lakini sikujua umeenda wapi, ila Mungu alinitendea. Haleluya. Wakati mimi natamani yule mzee wangu aje nimwambie, unaona Mungu alichokitenda. Lakini kwa bahati mbaya alikuwa hayupo, naye alikuwa ameshalala mauti. Wakati mwingine hatujui Mungu anatupitisha kwenye majaribu kwa sababu gani. Story hii nimekuwa nikisimulia mara kadhaa, lakini kuna sehemu moja ambayo ilinigusa zaidi. Ni kwamba familia yao walimpokea Yesu. Kwa ukumbe, wakati mwingine machungu yetu ni baraka kwa mtu mwingine. Jifunze kumuuliza Mungu ana makusudi gani katika kitu unachokipitia. Jioni ya leo, ile jioni ile ambayo ninaisema ya Jumatano, tutaangalia aina za maombi ambazo unatakiwa uziombe wakati wa machungu na maumivu. Kuna aina, sio yote. Wakati mtu ameuliza swali kuhusiana na ile habari ya chumvi, udongo, mnakumbuka Nikawapatieni mfano kwamba Yesu anawafungua vipofu kwa staili tofauti.
Mmoja anampaka tope, mwingine anatamka, na maombi yako ya aina tofauti kabisa, sio aina moja. Ukipitia machungu yoyote, we kama mcha Mungu, muulize Mungu, unahitaji nione nini katika hili? Sasa leo angalia mambo yafuatayo, mbinu za kukabiliana na maumivu kama Mkristo. Kuna mbinu gani lazima uzitumie hizi za kukabiliana nazo? Niwaulizeni swali hili nisije nikaenda kwa spidi kubwa. Mnaandika ili niwe nasoma point. Sawa. Namba 1, kubali ukweli. Nimesemaje? Ndio, kubali ukweli. Mchungaji, utanisomea kitabu cha Ayubu sura ya 1 fungu la 21. Kubali ukweli. Watu wengi sana wanapopitia magumu au changamoto, wanashindwa kujua kwamba hatua ya kwanza ya uponyaji ni kukubali kile ambacho unakipitia. Usikatae. Kuna watu ambao kitaalamu wanaita denial period, wanapitia kwenye kipindi cha denial period, ambapo mtu ana ugonjwa, ameambiwa na ugonjwa fulani, alafu anaukataa, yaani hakubali ile hali. Umepimwa, umeambiwa una kansa, acha kupingana na hiyo. Kama una mashaka, basi nenda kathibitishe kwa daktari mwingine. Ukithibitisha ukakuta ndivyo ilivyo, kitendo cha kuanza kupingana na hiyo hali unajiongezea matatizo. Kubali kwamba hii hali ipo, na unapokubali kwamba ipo ndi hatua namba 1 ya uponyaji. Lakini kukataa, unajitesa. Mwingine ana pressure, anaambiwa upimwe pressure. Sasa msinipime, maana mara ya kwanza amepimwa akaambia iko juu. Sasa mara ya pili apimwa, anasema mtanipa pressure. Upewe mara ngapi? Ipo. Kocha kwanza kubali kwamba kuna tatizo la kufanyia kazi hapa. Nitazame vizuri kabla mchungaji hajasoma hili andiko. Ndi kweli kabisa mama yako amefariki, kubali hiyo hali. Baba amefariki, kubali hiyo hali. Ni kweli mtoto ameshaondoka, kubali hiyo hali. Usipingane nayo. Kupingana nayo unajiongezea maumivu. Daudi alikuwa na mtoto wake ambaye alimpenda sana, alizaa kwa yule mwanamke aliyezini naye. Si mnamkumbuka Anaitwa mke wa nani? Wa Uria. Kile kitoto cha kwanza Daudi alikipenda tangu mimba, na na sababu zake. Nikimkuta mbinguni nitamuuliza. Mungu akamwambia hiki kitoto hakitaishi, na kikaumwa kweli kweli, kikaumwa. Daudi hakula hakunywa, anafunga na kuomba, anakiombea kitoto. Kumbuka Daudi ni nabii, havai nguo, ni magunia na majivu. Baadaye mtoto akafa. Askari zake wanajipanga, kama mtoto akiwa anaumwa alivaa magunia, je, akiambiwa amekufa? Kila mmoja anawaza, nitamwambiaje? Wanaingia, wanamkuta mzee yuko pale, maana Daudi naye kila mtu ana mtu wake ambaye wakiongea wanaelewana. Kiboko ya Daudi alikuwa anaitwa Yoabu. Ila niligundua sio kwamba walikuwa wanapendana, ila ni ubabe. Maana mwisho Daudi alitoa oda Yoabu afe kwa kuuawa, sio kwa uzee. Kwa hiyo akaenda akamwambia kuna taarifa. Sasa taarifa gani? Akasema mtoto amefariki. Daudi akasema nipeni maji nioge, nipeni nguo nivae, leteni mafuta nipake, leteni supu ninywe. Ingekuwa mtu mwingine anasema Freemason. Kaua nani? Mtoto, kafara. Sasa nabii wa Mungu utamsingiziaje? Pale nakuambia kwamba Daudi alikuwa amekubali ile hali kwamba imetokea. Mungu atusaidie sana. Unajua walio wengi mmeshindwa kutatua migogoro maana hamjaikubali. Mume amekukimbia, mke amekukimbia, ameshakukimbia tayari. Ikubali hiyo hali. Yaani huo ndio ukweli. Ila unaosema hivi kweli ndio ameondoka. Ameshaondoka. Yaani ikubali kwanza. Ukishaikubali ndipo utaingia kwenye utatuzi. Haleluya. Soma hilo andiko mchungaji. Ayubu 1:20. Ayubu sura ya 1 aya 21. Akasema, ndio, uchi nilikuja duniani, ndio, uchi nitaondoka duniani, ndio, Mwenyezi Mungu amenipa. Sikia hiyo.
Mwenyezi Mungu amechukua, litukuzwe jina lake Mwenyezi Mungu. Mmesikia hiyo? Huyu jamaa amekubali au anakataa? Amekubali yaishe. Kubali yaishe. Bwana mmoja alijinyonga hapa Mtera hapa. Wakati ule wameachilia maji. Unajua kuna wakati maji yanaja alafu wanayafungua. Alikuwa na eka zake 3 za nyanya. Zikabebwa zote pia. Zote. Kuisha habari. Aliofika tu akaangalia pale pap, akatoka akachukua kamba. Huyu mtu kama angekutana na mtu ambaye anamuelewesha vizuri kwamba kubali yaishe, eka zimeshaondoka, kubali. Usikatae, kubali. Yaani hela inatafutwa lakini uhai hautafutwi. Kubali. Kuna mtu unanitazama, unanisikiliza. Kuna jambo unapitia. Limekuwa gumu kwa sababu hujalikubali. Mimi kama mwanasaikolojia na mchungaji, ninaangalia dunia inakwendaje. Naangalia mambo huko, najifunza mengi ili nije niwasaidie. Mtu mmoja anasema kuna wale watu wenye akili sana darasani za hesabu au hisabati. Anasema unamuuliza mwenza, kwa nieleweshe hili swali. Anasema anakuelewesha faster, hujaelewa. Lakini anaenda haraka haraka quadratic equation, ukichukua hapa completing the square. Sasa aliponifurahisha ni hapa. Anasema hawa mtihani ameshapata majibu, ana 97. Analia. Anaenda kwa nimekoseshwa 97. Anasema kuna majamaa tuko hapa tuna 48 na tumetulia. Hakuna kulia hata kidogo. Ila wa 97 eti nimekoseshwa. Unajua wa 48 kwa nini anafurahia? Amekubali reality, hisabati haiwezi. Kwa hiyo 48 anamshukuru nani? Na mimi nipiga 48. I say, usije hata siku moja ukapingana na uhalisia. Warumi 8:28. Warumi 8:28. Warumi sura ya 8 aya 28 anasema, ndio. Tunajua kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi na kuifanikisha pamoja na wote wampendao. Irudie tena. Nataka ndugu zangu, hebu sikilizeni Kiswahili cha kisasa inavyoenda vizuri. Rudia tena hiyo kitu. Tunajua kwamba katika mambo yote. Katika mambo mangapi jamani? Yote ndio. Mungu hufanya kazi na kuifanikisha pamoja na wote wampendao. Kumbe Mungu anafanya kazi na kuifanikisha na wote wampendao. Lakini katika mambo mangapi? Yote. Mambo yote. Kwa lugha nyingine, hata kama huwezi kuona uzuri katika hilo jambo, lakini kuna kitu Mungu anafanikisha hapo. Haleluya. Angalia Wakorinto wa pili ina neno zito liko hapo ambalo natamani sana uweze kulipata hapo. Wakorinto wa pili 4:8 na 9. Wakorinto ya pili 4 fungu la 8 na la 9, ndio. Unasema daima twapata taabu. Rudia tena mchungaji. Daima twapata taabu. Daima twapata furaha. Taabu lakini hatugandamizwi. Irudie tena mchungaji, nataka iende kwa utamu wake. Anza upya. Daima twapata taabu. Daima twapata taabu lakini hatugandamizwi. Naipenda sana hiyo. Lakini hatugandamizwi, ndio. Twapata mashaka. Lakini hatukati tamaa. Haleluya. Jamani, twende vizuri. Ametuambia hatupati taabu. Tunapata. Lakini pamoja na taabu ambazo zinakuja, tumegoma kugandamizwa. Haleluya. Kwa lugha nyingine, kuna saa ongea na shida yako inayokukabili. Naomba hapa unisikilize kwa umakini mkubwa kabisa. Mna habari Yesu alisema kwamba amin nawaambia, atakayewaambia mlima huu ng'oka ukapandwe baharini,
aamini ya kwamba yaombayo yametukia yatakuwa yake. Kuna wakati mwingine moto ambao unaipitia wewe, hutakiwi kuomba, unatakiwa kuongea na changamoto. Bado hamjanielewa nimesemaje hapo? Sawa sawa. Asante. Sikiliza vizuri, rudia hilo fungu tena usikie. Wakorinto wa pili sura ya 4 aya 8 anasema daima twapata taabu, lakini hatugandamizwi. Sikiliza, nimeulizeni swali, amesema hatupati taabu lakini tumegoma. Sasa sikilizeni, wakati mwingine katika shida zako, kuna wakati, nimesema wakati hutakiwi kuomba, unatakiwa kuongea na tatizo. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au wadadavue tena. Amesemaje? Yesu anasema amin amin nawaambia, yeyote atakaye uambia mlima huu ng'oka. Hasemi yeyote atakayeomba mlima ung'oke. Hizo tofauti mnaziona? Kuna kuomba na kuambia. Kwa hiyo kuna saa inatakiwa uambie tatizo lako, sio kuomba. Tatizo lako unaliambia kabisa. Natoa tu mfano, unaiambia saratani, kansa na kupa taarifa, unigandamizi. Kuna mtu mmoja walimpata, alikuwa boti yake ni mvuvi katika hizi nchi za Korea. Alikuwa ni mvuvi, ile meli yake au kamashua niseme, kakapigwa na upepo, kakaanguka, kakazama. Na kuna upepo mkubwa, akapelekwa sehemu ambayo ina baridi kali sana. Ulikuwa ni msimu wa baridi unakaribia. Walimkuta baada ya kama sijakosea ni siku 8 au zaidi hivi, akakutwa hapo kwenye baridi kali. Wakati huo kwenye vyombo vya habari wakatoa taarifa, wakasema hivi, hatuna tena matumaini ya kumpata, maana upepo ulimpeleka mbali sana. Walikuja kumkuta nadhani kwenye siku ya 8 au zaidi. Yule jamaa yuko pale anatetemeka, ametulia tu. Wakamchukua haraka na kumsaidia na nini, lakini nilipenda mahojiano aliyohojiwa. Akaambiwa, umewezaje kukaa kwenye baridi kali namna hii kwenye barafu? Chombo chako kimepigwa na tumekukuta umekaa kwenye kamti kakavu na kenyewe kana barafu, lakini uko hapo. Kwa nini? Nini kimetokea? Kajamaa kakasema tu hivi, neno moja tu, niligoma kufa. Unajua kuna watu mnaondoka kwa sababu kifo unakiita. Sina maana kwamba hutakufa, usije ukanukuu vibaya, lakini kuna kuondoka kabla ya wakati. Walivyokuambia tu una kansa, ukaona kifo kiko hapo. Mnamfahamu mchungaji Mark Finley? Mnajua yule mzee alionekana na saratani ya damu muda mrefu kweli kweli, lakini mpaka leo anahubiri Injili. Kwa hiyo kuna saa inabidi uiambie shida yako, iambie serious kabisa. Kwanza kubali kwamba ipo. Umeona point ya kwanza, kubali ipo, alafu iambie kabisa. Iambie hunigandamizi. Huwezi kunigandamiza, nitaendelea na shughuli zangu kama kawaida. Tena mtunga Zaburi anasema sitakufa bali nitaishi, niyatangaze matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Shida yetu tukipewa uhai wa ziada tunajitangaza nani? Sisi. Hapana, mtangaze Mungu. Sikia hapo, kuna kitu ameongeza hapo mchungaji kwenye hilo fungu hapo. Nadhani fungu la 9 kama sijakosea. Hebu rudia tena mchungaji hapo kabla nimekurudisha nyuma, samani sana. Ninajua baada hapo tunaenda Wakorinto. Ndio sahihi nadhani. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 4 aya ya 9. Ndio. Anasema twateseka lakini hatuachwi bila msaada. Hiyo ni fungu la 9 hilo. Ndio. Anzia fungu la 8. Tena tulipoanzia pale.
Anasema daima twapata taabu, daima twapata taabu, lakini hatugandamizwi, lakini hatugandamizwi. twapata mashaka, Twapata mashaka, lakini hatukati tamaa. hapo ndipo nataka hiyo point. Kabla ya kuenda fungu la 9, ninawaulizeni swali. Amesema Mkristo hapati mashaka? Anapata. Ndio maana nahitaji tuongee ukweli, reality. Tusiongee mambo ya unafiki hapa. Tusiongee ile hali kusema kwa nini mnapata mashaka? Bwana mnapata mashaka. Yaani wewe mwenyewe unayehubiri hapo kusema bwana mnapata mashaka, na wewe kunaweza unapata mashaka hivyo hivyo pia. Lakini unahitaji kuwenzako wasipate mashaka wakati wewe unayo pia. Anasema mashaka tunayapata, lakini hatufanye nini? Rudia hiyo ya mashaka hiyo. Twapata mashaka lakini hatukati tamaa. Hatukati tamaa. Ndio pointi ya msingi. Ukipata mashaka usiingie kwenye hatia. Jua ni kawaida kwa binadamu kupata nini? Mashaka. Lakini usikate nini jamani? Tamaa. Endelea kumshikilia Yesu. Ni kweli kuna saa utaona bwana kama ugonjwa unaniondoa hivi. Hayo ni mashaka. Lakini yakija, kumbuka haraka sana ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Kwa lugha nyingine, mtu hataishi kwa madawa tu. Na ukibadilisha tena, mtu hafi kwa ugonjwa tu. Kuna waliokufa na hawaumwi chochote. Kuna mzee mmoja kule milimani aliishi miaka mingi. Mimi wakati huo nilikuwa niko form 3 kama sio form 2. Huyu mzee alikuwa na miaka 90 na bado anaenda shambani kama kawaida. Kwa hiyo alienda hivyo mpaka wakati fulani nimeshamaliza chuo. Siku moja naongea na baba, ananiambia bwana ule mzee amefariki bwana. Nikamuuliza aliumwa nini? Anasema aligongwa na kondoo. Sasa nikamwambia baba, kifo kilitafuta sababu tu. Kwa sababu kondoo wa kwake dume siku zote anamhudumia yeye. Hiyo siku tu anasema mzee ameenda kumfunga kondoo wake sehemu ambayo anakula majani. Unajua ufugaji wetu wa kawaida. Anafunga hapo, wakati amefunga amechuchumaa namna hii. Jamaa akarudi nyuma. Akajua ni mchezo. Hakuomba maji. Sasa mimi nikauliza swali. Nikamwambia aligongwa kwenye kichwa. Sasa usikie maana na wewe unadhani ni kwenye kichwa. Wala. Aligonga tu hapa. Bega tu. Mzee akaondoka. Ameondoka na miaka 100 na kitu. 100 na. Yaani natamani hapa ulipo ujue namna kuhandle stress zinapokuja. Mtazame Mwokozi. Jua maisha yako hatima yake iko mikononi mwa Yesu Kristo. Haleluya. Twende fungu la 9 sasa. Maana kwingine nitakuwa nataja na kusoma tu maandiko, mnaandika naelezea. Hatutasoma. Nitaka isemi ya kwanza tuibebe vizuri sana. Fungu la 9. Fungu la 9 nasema twateseka lakini hatuachwi bila msaada. Hivi mafungu tunayasoma kweli? Twateseka lakini hatuachwi bila msaada. Hajasema ukiwa Mkristo hutapata mateso, ila nakwambia msaada utakuja kwa wakati. Haleluya. Mimi nikisoma historia ya wanafunzi wa Yesu, nikiangalia historia za mitume, nikiangalia za manabii, wote na watazama mpaka wanasema huyu Mungu, usipomwelewa Mungu na utendaji wake utachanganyikiwa. Hebu nitazame vizuri nikuelezee hapa, alafu na wewe ufikirie kwa kina historia. Mnamfahamu Elisha? Kile ni chuma na kipenda sana. Sijasema Elia sio mtu wa Mungu. Elia ni mtu wa Mungu, ila maisha yake kuna saa nilikuwa na maswali nayo. Kuna vitu havinifurahishi. Sijasema haendi mbinguni, alishaenda. Usije ukachanganya maada hapa. Ila tu alikuwa na maisha magumu. Ndio maana hata Elisha wakati anaitwa akamwambia ninaomba roho ya kwako lakini mara. Hiyo sentensi ni kubwa sana. Yaani maana yake ni kwamba nikutazama, ninapenda maisha yako, lakini hii roho yako nikipata mara moja nitateseka sana. Maana mzee ambaye hata nyumba hana, nguo hana. Unajua alikuwa anavaa ngozi ya nani? Ya ngamia. Hata akikatiza tu hivi pa, ukiuliza watoto nani amepita sema Elia mtishi hivi, ukiuliza kwa nini? Nguo.
Elisha akasema nataka hii roho, lakini mara ngapi? Mara 2. Sikia majibu ya Elia, anasema umeomba kitu kikubwa mno, yaani siwezi, ila tu masharti yake, ukiniona nikitwaliwa umepata. Sasa angalia hii ndume ambayo ina roho mara ngapi? Mara 2. Wakati lile gari la moshi linaenda, jamaa akachukua ile nguo yake akaisokota vizuri isichukuliwe na upepo, akaiachia ikashuka pap, yule akaiokota akaondoka naye. Kufika kwenye maji ili avuke, akashika ile nguo akaisokota, akapiga yale maji, akasema yuko wapi Mungu wa Elia? Alipopiga pap, maji yakagawanyika, akavuka. Kule kuna watu walimtania tangu anaondoka, na ni viongozi wa dini, wana wa manabii. Wanamwambia unajua bwana wako atatwaliwa? Anasema ndio najua, inawahusu nini? Kwa hiyo nao wana hasira na majibu aliyowajibu, na kajamana wako anajibu kibabe. Sasa siku ile amerudi tu, watoto wakaambiwa nendeni mkamwone. Jamaa alikuwa na kipara, wakaanza kumtania, pa wewe mwenye upa. Nika anasema hivi, mnajua na roho ya Elia mara? Akaagiza mnyama gani? Dubu akaja akawala. Ile ilijenga nidhamu kwa taifa zima. Huyu mzee usimtanii. Na udhaifu wake, pamoja na kwamba alikuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa na udhaifu wake. Udhaifu wake huyu baba ilikuwa ni hasira, na kuna maeneo mpaka alikuwa na hasira mpaka Roho Mtakatifu aliondoka. Ila kwa vile ni mteule, Roho baadaye akafanya nini? Usicheze na wateule, usichanganye mafaili. Sasa nguvu yake ni kubwa sana. Mnakumbuka ndiye aliyemtamkia mwanamke mmoja tu neno, akasema mwakani majira kama ule, mwaka ule mama akashika mimba, katoto kakafa. Akashika fimbo yake tu akamwambia Gehazi, nenda ukaweke juu ya mtoto, atafanya nini? Hakuamka. Ikabidi Elisha aende mwenyewe. Alipoenda akalala juu ya mtoto, mtoto akafanya nini? Angalia hii nguvu ilivyo. Lakini eti Biblia inasema naye mtu wa Mungu akapata ugonjwa uliomuua. Si huyu aliyetamkia watu mimba zikashika? Ndio. Si huyu ambaye alikuja kufufua mtoto aliyekufa? Sema ndio. Na yeye anaumwa hivi, na yeye anaumwa? Sasa ndio. Akaenda kumtazama mfalme wa Israeli. Aliposikia Elisha anaumwa, akaenda kumwona. Alipoenda, huyu mfalme wa Israeli ana akili, japo hazikuwa nyingi sana, ila alikuwa nazo. Unasema zipi? Alijua kuchota baraka kwa watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Alijua, akasema hapa nimekuja kumwona, lakini siondoki bure, naondoka na nini? Na baraka. Elisha akamwambia straight. Tena huyu mfalme nilisoma stori zake nikagundua alikuwa na macho ya rohoni pia. Maana wakati yuko pale tu ametulia, akapiga kelele, kuna kitu alikiona ambacho watu wengine wote hawajaona. Mshukuru Mungu hakufungulii macho hayo. Unaweza ukakimbia na nyumba yako. Ukiona jeshi la malaika wanakulinda hapo, unaweza ukakimbia. Hivi mnakumbuka Elisha ndiye aliomba Mungu na mtumishi wake afunguliwe macho Jamaa akapiga kelele, maana mlima wote ulikuwa umejaa wanajeshi. Sasa awamu hii mfalme wa Israeli akafunguliwa macho, akajua zamu ya kufa Elisha imekuja. Aliofika pale tu amekaa, akatazama hivi, akapiga kelele kama ya ile ya Elia wakati anachukuliwa, akasema Bwana wangu, magari ya Israeli na wapanda farasi wake. Akaelewa ni kitu gani kinaendelea. Ndipo Elisha akajua huyu ameona. Akamwambia, haya, sema haraka, nikutendee nini kabla sijafa? Wewe ungesemaje? Kuna mtu ananisumbua pale, baba muombee afe. Wakati ule mgogoro mkubwa ulikuwa kati ya Israeli na Ashuru, Syria ya leo. Ndipo akachukua mshale, akachukua na upinde. Hapa ndipo mambo ya rohoni yanatafsiriwa kiroho, sio kimwili. Akapiga mshale mmoja nje, pap. Aliopiga akamaliza,
akachukua tena upinde, akaweka mkono wake juu ya mfalme, akamwambia piga chini mara nyingi. Yule bwana akapiga mara ngapi mnakumbuka? Hamkumbuki? Nawapa homework. Akapiga mara ya kwanza, akapiga mara ya pili, akapiga mara ya tatu, akaacha. Elisha akakasirika. Si unajua udhaifu wake? Ukimtibua tu hapo hapo. Nafikiri kwao ni Tarime. Akamwambia mfalme wa Israeli, umefanya ujinga. Akasema, kwa nini? Anasema, angalia sasa utawashinda Waashuru mara ngapi? 3. Ungepiga mpaka nikuambie basi. Anasema basi imeisha hii. Na kweli aliwashinda mara 3. Ndio maana inapokuja kwenye hoja ya mambo ya kiroho, napenda kuambieni watu, sikiliza sauti ya Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako. Usisikilize sana aliyeko mbele kwa wakati ule. Mimi hapa naongea na watu wengi, lakini Roho Mtakatifu anaongea na wewe. Haleluya. Hapa nikiongea naongea na watu wengi, lakini lino likitoka papap, Roho analidaka. Akilidaka analileta kwako mtu huyu. Anaongea na wewe mtu huyu mmoja tu. Sasa shida wewe unatazama hili neno la kwetu. Usiangalie la kwetu, angalia la kwako. Kwa kuna saa natoa tu mfano. Na kila nikitoa mfano nawaambia watu ya kwamba mimi ni mchungaji wa kanisa la Sabato. Kwenye kanisa hili hatuna sadaka ya mchungaji. Tuko sawa sawa? Inapotolewa inaenda kwenye kanisa kwa mfumo wa nini? Wa kanisa. Kwa hiyo siongei hapa ili labda unasema niongezee kipato kwenye kanisa langu, hapana. Naongea uhusiano wako wewe na Mungu. Kuna wakati unaweza ukasikia sadaka ya makambi kwa mfano wa shukrani. Nadhani jana mchungaji Kiburi akaongea hapa kwamba kuna wengine wamepewa magoli, si ndio hivyo Kwa hiyo goli langu mimi nimemaliza, lakini Roho Mtakatifu ndani akakwambia toa goli mara 3, usipingane naye. Kuna wakati utatoa mara 2, baadaye atakwambia tazama baraka zako utazichota mara ngapi? Mara 2 tu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Lakini Elia na ukubwa wake wote alikufa. Ili ujue kwamba kifo chake si kwamba Mungu alishindwa. Wakati amekufa, akazikwa, akakauka, mifupa yote ikakauka kabisa, kuisha kabisa, ikabaki mifupa tu. Kuna askari mmoja alipigwa Kiisraeli akafa. Alipokufa wenzake walikosa pa kumzika. Wakaamua kumrusha kwenye kaburi la Elisha. Mwili wa marehemu ulipogusana na mifupa ya Elisha akafufuka. Yaani piga picha, mmemzika mwenzenu, mnakimbia ili msikamatwe, mnamkuta anafungua sanda anawafuata. Mtasimama hapa. Unasema mchungaji, kwa hiyo unamaanisha nini? Tulia, Roho Mtakatifu akudadavulie vizuri sentence. Unapopitia ugumu wa aina yoyote, hata kama ni mkubwa kiasi gani, usijaribiwe kudhani kwamba Mungu ameshindwa kukusaidia. Ana uwezo wa kusaidia, ila kuna staili ameruhusu itokee kwa faida yako wewe mwenyewe. Siku moja nilikuwa naumwa na natakiwa nikafanya huduma. Basi nikahangaika na matibabu. Daktari mmoja akanambia, mchungaji njoo, umesema huwezi kuvumilia siku 7 kutumia hizi dawa, usifanye kazi, utulie kabisa. Nikamwambia siwezi, nina mikutano iko hapo mbele, lazima nikahubiri, na nimemwomba Mungu aniponye kawaida, hajaniponya. Nimekuja kwenu madaktari sasa. Akaniambia, sasa sikiliza, mimi nitakuchoma sindano hizi, 1 asubuhi 1 jioni, zinauma ila ni kiboko, na mimi sipendi sindano. Nikawaza kidogo, nimwambia bora vidonge. Lakini sasa hivi vidonge venyewe ni siku ngapi? 7. Na tena anakuambia vitakusumbua. Na mimi nataka nikawahubiri watu, mikutano iko tayari. Nikavumilia sindano. Alivyonichoma sindano tu asubuhi, nikasikia mwili umebadilika hapo mchana, kutetemeka kote, baridi imefanya nini? Imeisha. Jioni nachoma nyingine, kesho yake na nguvu, nimesimama naendelea na kazi kama kawaida.
kumbe maumivu ya sindano yalihitajika ili nipone haraka. Kuna saa Mungu anakuchoma sindano, shida unalalamika. Mungu atusaidie sana. Naomba nitaje hizi hatua zifuatazo kwa spidi, na mafungu mtakuwa mnaandika, mtajisomea nyumbani. Tumekubaliana? Haya, namba mbili. Tumesema ya kwanza, kubali ukweli. Tunakumbuka hiyo vizuri? Namba 2, fanya maombi ya kutafakari. Fanya maombi ya kutafakari. Nimesemaje hapo? Ndio, fanya maombi ya kutafakari. Mengine utayangalia jioni kwa kina zaidi. Andika Zaburi 46 fungu la 10. Ukishaandika hiyo sema amina. Mchungaji anaenda spidi kubwa Haya, fanya maombi ya kutafakari. Zaburi 46 fungu la 10. Ukishaandika hiyo sema amina kwa nguvu ili nijue. Fungu la pili, Wafilipi 4 fungu la 6 mpaka la 7. Wafilipi 4 fungu la 6 mpaka la 7. Ukishaandika tu hiyo sema amina, mimi najua ili niendelee, tuongeze speed. Tayari? Namba 3. Hudhuria ibada za pamoja mara kwa mara. Nimesemaje? Hudhuria ibada za pamoja mara kwa mara. Hizi ni muhimu sana. Watu walio wengi sana wanapopitia changamoto wanashindwa kwenda hata kanisani kwa sababu ya msongo walionao. Lakini kile kitendo cha kwenda kanisani kitakusaidia sana. Wakati mwingine ukiwa tu uko pale kanisani pale, kuna nyimbo zitaimbwa, kuna kitu kitasemwa, kitakusaidia, angalau utavuka. Jamani, wakati mwingine inabidi utafute namna ya kuvushwa. Mungu atusaidie sana. Katika kitabu kile cha Wafilipi sura ya 4 fungu la 6 mpaka la 7, naomba tu mchungaji unisaidie kusoma hapo. Mchungaji ukipata hiyo naomba unisaidie kusoma hapo, alafu nitaenda spidi na haya maeneo mengine yaliyosalia. Wafilipi sura ya 4 fungu la 6 na la 7. Wafilipi sura ya 4 aya ya 6 na ya 7 anasema, ndio. Msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali mwombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa shukrani. Maombi ya kutafakari akisema kwa shukrani ni kuomba. Sikiliza, kuna tofauti ya na shukrani na kwa shukrani. Ni vitu viwili. Tunaona tofauti yake. Kuna kwa shukrani alafu kuomba na shukrani. Ina maana ukimaliza kuomba unashukuru. Tuko sawa Kuomba kwa shukrani ni kutumia shukrani kuomba. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au adadavue tena. Amesemaje? Bado hajaelewa. Kula na kijiko na kula kwa kijiko ni vitu viwili tofauti. Tena inabidi niweke vizuri, maana juzi ndugu zangu wa Kenya wakauliza, mmesema habari ya kuongoka na kuokoka, hiyo ni nini? Yaani kuokoka ni kuwa saved, to be saved, ndio kuokoka. Kuongoka is to be converted, ni kubadilika. Kula kwa kijiko ni kutumia kijiko kula. Kula na kijiko ni kwamba unakula alafu na kijiko nacho kinakula. Yaani mko na kijiko wote mnafanya nini? Mnakula. Au na kijiko yuko karibu. Si ndio maana yake hiyo jamani? Sasa anaposema kwa kushukuru alafu na kushukuru ni vitu viwili. Watu wengi wanadhani hilo andiko linamaanisha kuomba na kushukuru. Na kushukuru maana yake ni kwamba umeshamwambia Mungu mambo yako alafu mwisho unasema asante. Hiyo ndio na. Kwa kushukuru ni kutumia shukrani kuomba. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujanielewa punga tena mkono ili niseme tena. Ambaye hajaelewa, mimi sijaelewa, elezea hapo. Sawa. Mfano ni huu sasa. Natoa mfano.
Hebu nipeni mfano wa kitu ambacho unakitamani kwenye maisha yako. Nipe tu mfano wa kitu kimoja. Mimi nikisema vya kwangu hapa, gari gani? Discovery 3. Huyu anataka 4. Mimi nataka Land Rover Defender new model. Hiyo ndio naita. Hiyo mimi ndo nataka. Wewe V6. Haya. Jamani, yani ingekuwa vinashuka tu tukisema hivyo. Sawa. Sasa natoa mfano. Nianze na ndugu yangu anataka Discovery 4. Si ndio hivyo? Badala ya kusema Mungu, ninaomba unisaidie nipate gari aina ya Discovery 4. Kwa mfano, Baba Mungu, ninakuomba unisaidie niweze kupata gari aina ya Discovery 4. Ninakushukuru maana we Mungu utanipatia. Hapo umeomba na kushukuru. Kwa kushukuru maana yake ni nini? Mungu, ninakushukuru kwa kuwa tayari Discovery 4 ni yangu. Umeona wakati haipo. Tuko sawa sawa? Ndio maana anasema msijisumbue kwa neno lolote, isipokuwa kwa kila neno kwa kusali. Biblia yako ya Kiswahili cha kizamani imesema lakini kiukweli ni kwa. Maana lugha ya Kiyunani iliyotumika hapo ni tofauti kabisa kabisa. Ndio maana nikapenda Kiswahili kile cha kisasa. Kwa unaomba kwa asante kwa kuwa tayari umenipatia. Nasema mchungaji, sasa hiyo nayo ina sapoti ya maandiko mengine ya Biblia. Ndio. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyo. Yesu anasema amini amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukapandwe baharini, anasema akiomba, ila asione shaka nafsini mwake, lakini aone kana kwamba hayo aliyoyaomba yametukia, ndipo yatakuwa yake. Kwa hiyo unashukuru kana kwamba hicho kitu umekipata tayari, ndipo kitakuwa chako. Ukibadilisha akili hivi, umedhibiti hata msongo aina yoyote ule. Mungu atusaidie sana. Tulikuwa namba ngapi hapo? Namba 3. Andika tu 4 haraka haraka tuende kwenye maombi. Namba 4, shajara ya neema. Hiyo ni Kiswahili. Samahani, shajara ya shukrani. Shajara ya shukrani. Andika hivyo hivyo. Alafu wale wanaonifuatilia online wanatamani kujua kwa lugha ya mkoloni, nitaiweka na yenyewe kwa mkoloni hivyo hivyo. Shajara ya shukrani. Andika Zaburi 103 fungu la 2 mpaka la 5. Zaburi 103 fungu la 2 mpaka la 5. Ukishaandika sema amina. Andika Wathesalonike wa kwanza 5:18. Wathesalonike wa kwanza 5:18. Nitakuelezea hiyo ni kitu gani hicho ambacho natakiwa uweze kukifanya hivyo. Shajara ya shukrani kwa lugha ya Kiingereza ni journal of gratitude. Hii unaifanyaje wewe wakati wa msongo na maumivu yote? Wakati ule kichwa kimejaa matatizo, changamoto, chukua notebook, chukua daftari, andika mambo yote ambayo unamshukuru Mungu aliyowahi kukutendea, sio malalamishi. Yaani huyu Mungu hajakupitisha kwenye mema yoyote jamani huko nyuma. Yaandike. Unapoyaandika haya, unavuta nguvu za kukutoa katika tatizo. Pasa sijakuelewa. Paulo na Sila walilalamika. Waliombaje? Nenda kaangalia walivyoomba. Waliimba nyimbo za sifa. Milango ya gereza ikafanya nini? Nisikilize hapa, Roho Mtakatifu akusaidie. Unavyoendelea kulalamika zaidi wakati wa shida, unaongeza kufuli na minyororo kukufungia kwenye gereza. Nimenyamaza ili uwaze. Hamjaelewa? Mmeelewa wengine bado. Nitaelezea vizuri. Ukipitia shida yoyote, wewe ni kulalamika tu. Mungu, mbona haya yamenikuta? Mbona imekuwa? Yaani zile kufuli za kukufungia humo kwenye shida unaziongeza. Kama ulikuwa na kufuli 3, zinaongezeka zingine 3, 6.
Na wengi ambao wanalalamika, nendeni mkawachunguze, hawachomoki kwenye shida. Ikitoka hii inaongezeka, ikitoka hii inaongezeka hii. Ukijifunza kuandika shajara ya shukrani, journal of gratitude, ukaandika, unaanza kufungua kufuli moja baada ya nyingine. Ukisikia Paulo na Sila waliimba nyimbo za sifa, milango ikafunguka. Hajasema mlango, ina maana kulikuwa na mageti mengi. Geti la kwanza, kwa inawezekana leo ukimshukuru Mungu leo, unavyomshukuru Mungu lini jamani? Leo ukaandika shajara yako, leo umefungua kufuli hii moja. Kesho ukiendelea kufuli ya ngapi? Kesho kutwa ya ngapi? Kwa mpaka umalize mwezi mzima, makufuli yote yameisha. Unashangaa wiki ya 4 majibu yanakuja, unatoka kwenye ile shida pop. Haleluya. Naomba tusimame. Usiwe na daftari yako, usiwe na daftari yako, alafu msogea hapa mbele. Huku siwaambii kila mmoja hakisha amechukua simu yake, maana huku bado watu wana roho wa Mungu. Kule kwingine ndio ukiacha tu na pochi yako, mliyekuja kusali naye amekuja kwenye mkakati. Hakikisha unakuwa mkono wangu wa kushoto na kulia, msiwe mbele yangu. Kuna mambo nataka miandike mkiwa mmesimama na mkiwa mko hapa. Mkitulia kabisa, nawaambia hili la mwisho sasa. Mmetulia. Kuna mafungu matatu ambayo mimi binafsi nayoongea na wewe, nikipitia changamoto yoyote huwa siyaachi. Leo napenda kuambia habari za mafungu. Nayarudia, nayasoma, nayarudia. Utayaandika tu, utayatumia, yatakusaidia. Haleluya. Isaya 43 fungu la kwanza mpaka la pili. Andika tu. Sasa hivi hatutasoma, kazi yetu ni kuandika tu. Umeshaandika? Isaya 43 fungu la kwanza mpaka la pili. Ukiandika sema amina. Yoshua 1:9. Yoshua 1:9. Ukishamaliza kuandika sema amina. Zaburi 27 fungu la kwanza. Tayari? Haya. Kwa mmeshaandika, mmemaliza. Wewe macho yako yanaona vizuri, hata maandishi madogo. Kuna tabu. Njoo. Unajua kuna vingine ukivisoma, mimi nikisoma mtu anaweza akasema huyu pastor labda anatengeneza. Unaweza ukasoma hapo vizuri au vizuri kabisa. Haya. Usisome jina la mtu, soma maelezo. Leo nimejua kwa mara ya kwanza Mungu yupo na anatenda. Siku 2 zilizopita nilikuwa sisikii. Nilikutana na hubiri lako linaloongelea Zaburi, nikasema japo sisikii ila ngoja niisome hii Zaburi ya 91. Nikaanza kuisoma asubuhi, mchana na jioni. Mara ghafla nikaanza kuona maji machafu yanatoka sikioni, huku yakiwa na harufu mbaya kama mzoga. Nikasema hiki ni nini? Nikaendelea kusoma. Cha ajabu, jana jioni nikiwa nataka kulala, nikasikia sikio linaniwasha
sana, nikalala. Mida ya saa 9 alfajiri nikasikia sauti ya mtoto hapa nyumbani analia. Nikasema naota au ni kweli nasikia? Nikasema ngoja nilale tena. Muda kidogo nikasikia tena, nikamwamsha mdogo wangu ninayelala naye, nikamuuliza, hivi kuna mtoto analia? Akasema ndio. Akaniuliza, kwani unasikia? Nikamjibu ndio. Akapiga kelele hadi wazee wakaamka, wakasema kuna nini? Akawaambia dada anasikia. Nikashangaa, baba yangu kawa wa kwanza kuja na kuniambia, mwanangu, imani yako imekuponya. Najua kuna maswali hapo, kuna vitu vingi tumeviacha huko juu. Sio kwamba alizaliwa hasikii, alipata shida hapo katikati. Kwa hiyo moja hapo ya changamoto ikawa masikio yote